Ajali mbaya imetokea maeneo ya Msamvu mkoani Morogoro kufuatia gari aina ya Toyota pickup kugonga behewa la treni na kusababisha kifo cha mtu mmoja papo hapo. Taarifa za awali zinaeleza kuwa gari hilo lenye namba za usajili T840 DQF lilikuwa likitokea maeneo ya Tumbaku kuelekea Msamvu na ndipo lilipogonga behewa la treni iliyokuwa ikitokea wilaya ya Kilosa kuelekea station ya Morogoro. Global TV Online imefika eneo la tukio na kukuta zoezi la uokoaji likiendelea, ambapo inaelezwa kuwa abiria mmoja kati ya wawili waliokuwemo kwenye gari hilo ndiye aliyefariki dunia papo hapo, huku mwingine akiwa amejeruhiwa na kukimbizwa hospitali. Global TV tupo eneo la tukio kwa update zaidi. Endelea kufuatilia Global TV Online Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Sogea hapo, rudi nyuma. Nimesema mrudi nyuma, rudi nyuma. Rusha kirungu hicho. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.